warushiana. Juzi Ruto alitufundisha jambo, akasema semeni jambo, tukasema jambo. Lakini the real thing ni habari za mchana. Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba anasema kuweka kidole mkataba. Inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili. Waheshimiwa, lazima nifungumpo. Pia nimesikia kwa taarifa yako umerudia azimio. Azimio. Hao watu walikuwa na azimio. Sasa nikapata kidogo wasiwasi kwa sababu kule kwetu azimio ni mambo mengine. Azimio ni mambo mengine. Azimio ni chama ya upinzani kuna fujo kweli. Lakini hata hivyo nimeelewa tena kwamba azimio kumbe yanaweza kuwa ni mambo mazuri ya makubaliano.